Asante sana kwa sababu ya saa tutaenda kwa haraka na sababu ya mvua. Mtaniruhusu nikaribishe wageni. Waongee kidogo kidogo. Wamwage maneno. Ndani ya Imran. Wangapi watapigia Imran kura? Wale viongozi hapa. Asante. Wale ndaita hapa watakuwa viongozi kama sita. Na watachukua dakika tatu tatu. Wa kwanza ni aliyekuwa katibu wa chama cha ANC na sasa ni wetu katika ODM Mheshimiwa Godfrey Ososi. Haya, Kibra oye! Kibra oye! Sasa mimi ndio Mheshimiwa Godfrey Ososi. Wakiongea mambo ya ANC, hakuna mtu anajua hiyo mambo kuliko mimi. Lakini leo nimekuja hapa kuambia watu wa Kibra tupigie kura Imran Okoth aingie bunge. Kwa sababu mnajua Kibra ni sauti ya Kenya. Kibra ndio ilileta mageuzi ya pili. Kibra ndio ilileta katiba mpya. Kibra ndio ilileta handshake. Watu wa Kibra walienda Uhuru Park. Lakini upande ile ingine, wale wakora wafisadi ambao walitusumbua kwa hizo enzi za KANU, wameungana, wanataka wakuja wajaribu Kibra, waturudishe huko. Mutakubali? Mutakubali? Kwa hivyo kura iende kwa Imran Okoth. Ya pili, mimi ningependa kuongea kwa jamii ya Waluya. Kwa sababu mimi nasikia ati wanatembea hapa wakisema chama ya nyumbani. Sasa mimi nashindwa chama ya nyumbani ni gani? Kwa sababu nikiangalia mimi naona wale ambao wanasema chama ya nyumbani, mmoja anatembea na wabunge wawili kutoka kijiji chake kule Vihiga. Wa pili anatembea na wabunge watatu kutoka kwa kijiji chake kule Bungoma. Lakini ukiangalia hapa sura ya Western iko hapa. Simeona Oparanya hapa. Simeona Malala hapa. Simoni mmeniona hapa. Simeona Mzee Gumo hapa. Simeona Sivuna hapa. Tuko na Waluya wote kutoka Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma. Sasa nyinyi mtafuata mtu wa watu wawili ama mtafuata mtu mwenye ako na timu kubwa? Kwa hivyo mjihadhari. Na niwaambie hadithi moja. Unajua kwa Waluya jina Mariga iko na maana mbili. Maana ya kwanza ni machozi ya kulia. Sasa je, nyinyi watu wa Kibra mnataka mbunge wa kulialia? Mnataka mbunge wa kulialia? Si mmekuwa na mbunge Suja kama Raila? Sasa mnataka kuweka mtu wa kulialia? Maana ya pili ya Mariga ni Matanga. Sasa nyinyi watu wa Kibra mnataka mbunge ama mnataka Matanga? Kwa hivyo tarehe saba kura iende kwa Imran Okoth. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Ososi. Naenda huko Siaya, naleta wakili Otiende Amolo. Vijana TV, warembo ria, wazee tialala. Nimetoka sehemu ya Rarieda na wenyeji wa Rarieda wametuma salamu. Mmempokea? Kile najua ni hivi, Kibra ina wenyewe na wenyewe ni nyinyi, na nyinyi ni OD. Kazi kwisha. Hiyo ingine tunaambia tawe. Tunaambia nini? Hiyo ingine tunasema wadagi. Tunasema hiyo ingine tunasema tumekataa. Tumefanya nini? Wakati ukiwadia, kura inaenda kwa Bernard Okoth. Kwa sababu muhula huu ilikuwa muhula wa Okoth Ken. Akaaga. Sasa ndugu yake lazima amalize huo muhula. Kweli au si kweli?
ODM timim. Asanteni. Asanti narudi huko Nyanza. Daktari Nyikal mbunge wa Seme. Vijana mpo? Wazee mpo? Vijana timim? Wakina mama tiala? Na wazee riat? Hapa Kibera ni pahali pa Okoth. Tulikuwa kwa bunge tunafanya na Ken Okoth. Na hata leo nimetembea hapa Kibera, nimeona vile Kibera iko. Na Okoth alifanya kazi na wakati tulikuwa tunakuja hapa tunaona wanafanya na nani? Na Imran. Si alikuwa anafanya na nani? Kono Okoth. Kwa hivyo hakuna wakati kusema ati tunachagua mtu mwingine ataanza kupanga. Hiyo hakuna. Hapa ni nani? Leonard Otieno Okoth. Maneno kwisha. Naenda kule Kakamega, Mheshimiwa Senator Gertrude Musuruve. Senator Gertrude Musuruve. Kakamega, mbunge wa Shinyalu, Mheshimiwa Kizito Mugali. ODM! ODM! Haya. Sasa, wale ambao wanaanza kuniona leo mimi ndio Mheshimiwa Justus Kizito, mjumbe wa Shinyalu. ODM! Na nimekuja hapa kuwauliza kitu kimoja wana Kibra. Jambo ambalo nataka kuwauliza, mnajua kitu kinaitwa matanga? Mnajua kitu ambayo inaitwa kufiwa? Imra amekufiwa na ndugu yake juzi. Bado analia. Alafu watu wengine wanakuja kumsumbua. Mnakubali asumbuliwe? Mnakubali asumbuliwe? Mtu ambaye anapinga Imran,
Mtu ambaye anapinga Imran ni mchawi. Kwa sababu haona aibu, ndugu yetu amefiwa, anataka kuendeleza kazi na watu wengine wanakuja kumsumbua. Bana baru Mirembe. Mirembe baluya. Mirembe baluya. Obwami bulizanga wemeka. Obwami bulizanga wemeka. Obwami bulizanga wemeka. Ambako konyane. Imurani alizanga nubwami. Imurani alizanga nubwami. Imurani alizanga nubwami. Ambako konyane bozi mulochenda. Munasikia ya maneno? Munasikia ya maneno? Baluya mubola muri. Mubola nibina. Mubola nibina. Sisi tulikuwa tumeanza safari na mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwaka 2007. Lakini mjama mwingine alinipendua, akatupeleka njia mbaya. Akatupeleka UDF. Sasa mimi kuacha baba nilianguka bila kupingwa. Lakini sasa mnanisikiza vizuri? Nikatengeneza chama kinaitwa ANC. Tukiunda ANC tulifikiri ni chama cha Wakenya. Lakini tukagundua ni chama cha mtu mmoja anatumia kujifaidi na kuwa project. Mnasikia hiyo? Sasa mimi nilipofika mahali nikaruka ruka kidogo. Nilikuwa naenda kuambia watu wa Shinyalu, mimi nataka kura kwa chama gani? Nikisema hiyo chama nasema tawe! Tawe! Basi nilingoja baba amekuja Kakamega na mimi nikaanza kuimba. Nikasema baba, chakula kisichofaa yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema baba yangu niseme. Nimekosa kwake Mungu na mbele yako baba. Mnasikia hiyo? Mnasikia hiyo? Sasa baba akanivalisha kofia tena, akasema nirudi, na sasa mimi ni mbunge kamili wa Shinyalu katika ODM. Nasikia hiyo maneno? Mbunge kamili wa ODM. Namna hiyo? Bana baru Mirembe. Mirembe bana baru. Nataka niwaambie kitu ambacho nataka muelewe. Sisi tulikuwa na vacuum, lakini baba akamchagua Oparanya kama deputy party leader. Simulimchagua? Sasa sisi baba tumekuambia utembee na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hapana, wale wakora wanafuata baba wanarudi huku. Wale tumekataa, sawa sawa. Sasa na mambo mawili tu ya kuambia. Jambo la kwanza, pesa ya serikali ni ngumu kuspend. CDF ni ngumu kuspend. Mukileta mtu mpya ambaye hajui mambo ya CDF, atakula na hatafanya kazi. Nani anajua CDF? Sinimra. Okoth ndiye anajua mambo ya CDF. Ya mwisho, mnajua mtu anaitwa Owalo? Owalo. Mnamjua? Huyo mtu alifanya baba maneno. Huyo mtu alifanya baba maneno. Lakini hiyo maneno hautatutasema. Ni mtu mpaka hata alipiga baba yake. Tunajua yeye mbaya sana. Si namna hiyo? Kwa hivyo naambiwa kuna Waluya, si ndio? Baluya mubola ngamuri. Baluya mubola ngamuri. Eshebera unda bulaya kwenyanga Imran wenyene. Asante sana Mheshimiwa Kizito. Narudi hapa Nairobi, eneo la bunge la Starehe, kijana wetu Steven Mbogo. Oya, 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 Kibera mpo! Kibera mpo! Pop, pop! Pop, pop, pop! Kibera pop, pop! Nilisikia huyo kiongozi wa Tanga Tanga
Ati anasema hapa Kibera si nyumbani kwa Raila. Simlisikia? Nataka niwaambie na wasikie vizuri sana. Raundi hii watembee, watambae, wapepe, wafanye nini? Watoe pesa. Kura ni kwa ODM. Silikweli? Mwaka uliopita tulikuwa katika ule uwanja wa Kangethe. Nikasema sisi kama jamii ya Wakikuyu tunampenda sana Raila Amolo Odinga. Silikweli? Silikweli? Sasa hesabu imeingia ijaingia. Nyumba imejaa ijajaa. Sasa leo tumekuja kufanya declaration, silikweli? Na sisi mnajua baba amesema BBI inakuja. Mimi kama generali wa mzee na vijana wote hapa Kibera tukue front line tubadilishe maisha ya Wakenya. Lakini hapa Kibera mkitaka maendeleo yaendelee, msikubali huo uongozi wa conmanship. Simulione ile katuna alipeleka starehe wakatuibia kura. Mnataka mletewe katuna hapa? Hiyo tumesema hapa. Sasa tuondoe mkono tuwape leo. Wanaume, wanaume wale wako hapa. Wanaume oe, wanaume oe. Aya, shikeni item na muenue mkono. Sema mimi mwana Kibera. Mimi mwana Kibera. Na hapa ya kwamba tarehe 7 mwezi ujao nitaamka asubuhi na mapema. Nitaamsha bibi, niamsha ndugu, niamsha mpaka mpango wa kando. Tukampigie Bernard Okoth Imran. Silikweli? Asante. Kuna Waislamu hapa. Waislamu wa salamu alaikum. Takbir! Takbir! Tarehe 7 kura ni kwa Bernard Okoth Imran. Asanteni wana Kibera. Haya, dakika moja John Mkoya, alafu tuite wale wengine wa mwisho ndio baba aweze kuchukua nafasi. Kibra oye! Kibra oye! Vijana oye! Sasa mimi leo nataka kuzungumza na Waluya wangu. Waluya mko? Abaluya mlio? Mwahaura butichi ya hopa Baluya, sindio? Mwahaura butichi ya hopa Baluya, sindio? Nikubwananga huri ya Baluya. Mamo ye halovi, cholanga majirani karenge mamo ye halovi tawe. Chinabwene? Olanganga mama nobo, ola mama filimba ya halovi lai, sindio? Abaluya banje, Taresa ba, tukiamuka kwenda kwa polling station pale. Wamesema nyinyi ndo mmekuwa mkikula kwa mariga. Wamesema nyinyi ndo mmekuwa mkiosha vyombo. Lakini imefika mahali nataka kwa mkono mwakishe baba mmerudi. Mwakishe baba mmerudi. Waluya mmerudi. Ikifika tarehe 7 nataka kuambia baba, sisi kama vijana wa Kibra tumesema kwamba kila kijana acheze kwa mlango yao. Na sisi hiyo kura tutalinda hiyo tarehe 7, na hakuna kura Imran ambayo itaibiwa tarehe 7. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Kwa mkono wale ambao wanasimama na Imran, tarehe 7 vijana, na tunaapa kwamba tutasimama na Imran tarehe hiyo 7. Tukutane hapa Kibra na tuhakishe kwamba mheshimiwa Kibra ni mheshimiwa Bernard Otieno Okoth. Asanteni sana, tukutane tarehe 7. Wa mwisho nikimalizia na kwenda Kakamega, seneta mkubwa huko, kigogo wa baba, mheshimiwa Malala. Aya, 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 aya. Aya, unajua kukamatia chini. I'm gonna call you Lola. I'm going to be your kaka. Kagari alifai kuna tolo. Asante. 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 Wana Kibra, nataka kuwafundisha salamu za Kakamega. Nikisema fire, munasema fire. Sawa sawa? Fire! Fire!
Mimi ndio Cleophas Malala, senator wa kaunti ya Kakamega. Na mimi nimechaguliwa kwa chama cha ANC. Na mnajua kwa chama, the senior most official ni governor, alafu senator wa bunge. Mimi kwa chama cha ANC, I am the senior most official kwa chama cha ANC. So leo nimekuja hapa kama kiongozi wa ANC kusema kwamba chama changu kinaunga mkono Imran Bernard Okoth. Na nyinyi watu wa Kibra, nyinyi watu wa Kibra, mukiona mtu yoyote ati amevaa t-shirt ya ANC ati anatafutia mtu mwingine kura, shika huyo mtu, that person is an imposter, report to the nearest police station. Tunakubaliana tukubaliani? Wacha niwapigie story. Mimi nilikuwa kwa mkutano ya chama cha ANC tukitafuta mrembo ambaye atakuja kusimama kura hapa. So mimi niliwekwa nikuwe kamati, kwa hiyo kamati nitafute mrembo. Sasa iko msichana mmoja akakuja, sura yake mbaya, matako flat, kiuno number one, ati anaitwa Owalo. Nikamuuliza, wewe Owalo, msichana mugani anaitwa Owalo? Wasichana wanaitwa Beatrice, Lillian. So vile huyo msichana alikuja, tukamukagua, tukasema kabla tumpatie certificate paka aende afanye test ya mimba. Tukaenda tukatest mimba, kumbe amekuja na mimba, na hiyo mimba ni ya William Samoei Ruto. Kibira oe! Kibira oe! Sasa wewe Owalo umekuja kwa chama yetu na tayari uko na mimba ya William Ruto, utakuwa bibi ya aina gani? Ndiposa mimi Cleophas Malala nikasema paka tufanye CT scan. Yule mtoto ambaye alikuwa kwa tumbo ya Imran tayari alikuwa na DNA ya wizi, alikuwa tayari ni mwizi kabla azaliwe. Tukasema we cannot support a project. Huyo Owalo ni project ya William Samoei Ruto. So mimi kama senator wa kaunti ya Kakamega nimekuja hapa kama mwanachama wa ANC, na niko hapa na secretary general. Kuja hapa. Sisi kama ANC tuna support Imran Okoth. Munaunga mkono hiyo? Basi sina mengi ya kusema. Baba, sisi tunakuunga mkono na tutasimama na wewe kikamilifu. Thank you so much. Asante sana kwa heshima ya mzee wetu hapa Nairobi. Nakaribisha mheshimiwa Fred Omulo Gumo Kangumu. Asanteni wananchi, asanteni. Haya. Asanteni sana. Haya, sasa unajua sisi ndio Nairobi. Hao namna gani? Na ukiona tumefika hapa, na tuko na mheshimiwa Raila, na sekretari wetu huyu kijana Aladwa. Siawa ndio vijana tumeamusha. Hapa Kibira, ngojeni kidogo. Sasa mtu akikuambia ati hapa Kibira sio kwako, anataka kusema kwa Raila ni wapi?
Sasa kwa Raila ni wapi? Kila mtu ana nyumba yake. Hata ukiwa maskini uko na nyumba yako. Hakuna mtu ambaye hana nyumba yake. Hata ukiwa wewe ni tajiri umekaa wapi, uwezi kuenda kwa nyumba ya yule mwingine. Hawa wamama ambao unaona hapa, hata akiwa anakaa kwa room moja na alalala kwa gunia, hata ukienda wewe na mali yako kutongoza yeye, atakataa. Hawezi kukubali atu wewe kwa maana una mali. Yeye anapenda yule wake ambaye analala naye chini kwa gunia hapo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kibera hapa Nairobi, kuna viti vingine ambavyo ni lazima watu fulani wapate. Ni lazima wapate. Hapa Nairobi kuna viti ambavyo ni lazima watu wengine wapate. Na nyinyi mkiwa watu wa Kibera, sisi mimi nilipokuwa kule Westlands na Raila yuko hapa, si hapa Raila tulikuwa tunajua anaenda tu nywe. Na mimi nilikuwa nikienda Westlands mpaka mimi mwenyewe nikawacha. Lakini nilipowacha, si niliweka wanyonyi? Au niliweka nani? Si wanyonyi bado yuko kule? Na Raila si aliweka Ken Okoth mpaka juzi akaenda? Sasa hii watu wengine wanataka nini jameni? Ya pili, sisi Waluya, bibi yako akifa, wewe ukiwa Mluya utaleta Mjaluo achukue? Sio unachukua ndugu yako ndiye analalia? Sasa Waluya ambao wanakaa hapa Kibera, hata Waluya ambao wanakaa hapa Kibera wasidanganywe. Waluya wetu msidanganywe. Muranga habari ya Mariano. Tafadhalini Waluya ambao mko, mimi ukiniona siasa siku hizi nimekanyagia chini, ukiniona kama mimi naamuka na kuja hapa, mumeona? Mumeona mahali nimeona pa? Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kuna kitu kinataka kuharibika, na hatuwezi kukosa kufika tukiona kama mambo inaharibiwa. Au namna gani? Kwa hivyo Muranga murarwambia chisoni Waluya. Abali ya murarwambia chisoni Waluya, mtasupport Okoth? Wangapi watasupport Okoth? Nataka mikono juu. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Gumo. Nataka kutambua uwepo wa MCS wetu wote wale wako hapa wa Nairobi, wasimame. Tunataka kutambua wamefanya kazi, wame campaign, wamechangia hii campaign. MCS wako hapa wote wa ODM. Wewe tuone pale mko nyinyi wote, watu waone ma MCS wamefanya kazi mzuri. Tunawapongeza kwa kazi mzuri. Ningeomba Chief Whip Mheshimiwa Matok kwa niaba yao 1 minute. 1 minute kwa niaba yao. Asante ma MCS wa Nairobi. Haya Kibera oye! Kibera tibim! Kibera tialala! Vijana hai! Vijana Warembo hai! Warembo mwe! Warembo mwe! Warembo mwe! Rais wa taifa letu ya wengi katika Jamhuri la Kenya, Raila Amolo Odinga, chama cha ODM viongozi wake wote, kwa niaba ya MCS wa Nairobi pamoja na viongozi wote wa Nairobi, tungependa kusema hivi: sisi tumemaliza kampeni.
rais wetu. Tumeanza kupanga tarehe 7 mwezi wa 11. Tulikuwa kwa Memusi, tukaleta. Juzi last week tulikuwa Ganda, tukaleta. Tukawa Homa Bay, tukaleta. Tukawa Migori, tukaleta. Je, Kibra itatushinda? Raila ambaye ni kiongozi wetu na rais wetu katika chama ya ODM, wa MCS wote wa Nairobi watakuwa super agents katika campaign ya Kibra, kuanza asubuhi paka jioni paka tutangaze Bernard Imran Okoth ndio mjumbe wa Kibra. Asanteni sana na Mungu awajalie. Asante sana. Natambua uwepo wa former speaker wetu wa County Assembly, Mheshimiwa Ken Gondi. Ken Gondi, tafadhali ni watu wa Kibra, tarehe 7 mwizi ameingia kwa bomba. Sisi kama watu wa Embakasi South, mwizi alituibia. Mchungane na huyu mtu ambaye anaitwa naibu wa rais, huyu William Ruto. Mpango yake sio mambo ya kupiga kura, mpango yake ni kunyakua kura. Asanteni. Asante sana. Mimi niko na mambo matatu, alafu nimuite SG ndiye ataita wale wengine. Yangu kama mwenyekiti nataka kusema mambo matatu. Ya kwanza, Deputy President William Ruto ameiba nyumba ya serikali, pesa ya kuonga watu hapa Kibra. Nataka kumwambia wakati Waluya walipigwa kule Nandi hatukumuona huko. Waluya walinyang'anywa mashamba hatukumuona huko. Ako kila siku Western akiomba kura na watu wetu wanapigwa Nandi. Hiyo ni aibu ama si aibu? Hiyo ni aibu ama si aibu? Jambo la pili, hapa Kibra tarehe 7 tutajuana. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Mundu kumundu. Jambo la tatu, nataka kusema hivi. Tarehe last year tukienda kwa Bisha Baba, Waluya tulitoka wote hapa Nairobi. Kila jamii ilitoka yote hapa Nairobi. Waluya kwa Waluya 4 million wale walikuja kule Uhuru Park ni wawili peke yake waliogopa kukuja. Moja ni Moses Masika Wetangula. Mwingine ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Muliona ama mkuona? Ati walikuwa nangojia simu. Simu ya nani? Kwani baba ni boyfriend yao? Baba ni boyfriend yao? Walikuwa nangoja simu gani? Sasa wako hapa, wameleta kierere kugawanisha Waluya. Waluya mtakubali? Waluya mtakubali? Mzee Raila, mheshimiwa rais, nataka kuomba kwa niaba Waluya. Mambo yetu kutoka sasa kuenda mbele, hatutaki kusikia mambo ya weta kwako, hatutaki kusikia mambo ya muda. Mambo ya Waluya, tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi kama jamii ya Waluya tunakuheshimu, tunakusupport. Umeona Gumo, umeona Ososi, umeona Malala, umeona Kizito. Waluya wote katika nchi wako kwa chama cha ODM. Na rais wetu ni nani? Raila Amolo Odinga. Si mnajua tuliapisha marais wawili. Mwingine kule wapi? Kasarani, si ndio? Na mwingine wapi? Uhuru Park. Watu wangapi walisalimiana? Muliona Ruto hapo? Muliona Ladu hapo? Muliona Ososi hapo? Walikuwa wangapi? Huyu Ruto ajue ni watu wangapi walisalimiana? Na Ruto lazima ajue dalili ya mvua ni mawingu. Na mawingu yake inakuja 2022. Rais wa Kenya 2022 ni Raila Amolo Odinga. Karibu SG. Vijana oe, Kibira oe. Huko nyuma kama mnaniona, tusalimiane kwa mkono tafadhali. Mheshimiwa rais wa wengi, mimi yangu yatakuwa machache. Mnikubalie kama katibu mimi nipeane ripoti kwa mkubwa wangu kuhusu ile kampeni ambayo tumeendesha hapa Kibira. Mheshimiwa rais, tangu ule mkutano wa kwanza ambao tulifanya Kamkunji, uka introduce candidates wote, tukafanya nomination, Mheshimiwa Bernard Okoth akashinda uchaguzi,
tumetembea na yeye hapa Kibira, tumeingia katika vijiji vyote, nimemsikiza akiongea, ameeleza sera zake, amewaambia anataka kuendeleza kazi nzuri ambaye mwenda zake Ken Okoth alikuwa anafanya. Amesema kama ni kujenga shule ataendelea kujenga shule vile Ken Okoth alikuwa anajenga. Amesema vijana wetu hapa wanahitaji ajira, hiyo kazi lazima itaendelea. Amesema Kibira kunahitajika barabara hapa line 7 na kule kwingine. Hiyo ndiyo kazi ambayo mheshimiwa Bernard Okoth amesema anaenda kufanya. Ndugu yetu mwingine yuko hapa, mheshimiwa rais, unajua mimi ni Mluya na ni ndugu yangu anaitwa Wanyama. Lakini anachoma picha kuchoma mheshimiwa rais. Yeye akiulizwa swali badala ajibu swali anauliza Nixon Korir, anajibu yeye. Mimi nataka kuuliza wakati mtakuwa mnaenda kwa basari, tena ataita Korir akuja awapatie nyinyi basari. Wakati ambapo mnataka barabara zijengwe, ni Korir atakuja kufanya? Na Korir tunamuuliza unataka kuwa mbunge wa constituency ngapi? Wewe fanya kazi ya Langata. Huyu ndugu yangu Wanyama, hata mheshimiwa rais inaweza fika wakati wa kitanda bibi anamdunga hivi ati kuna baridi, cheza kama wewe, alafu anaenda kutafuta Korir tena msaidie kazi. Huyo ni mtu ya kuchagua kweli? Na umeona mzee Gumo wako hapa. Sisi Waluya tuliambia unakaa ngumu. Tuko na sifa zetu kama wanaume Waluya. Hawezi waachia mtu ati una subcontract na wewe ni mwanaume Mluya. Hiyo itawezekana kweli? Kwa hivyo kura hapa tunataka mpigie Bernard Okoth. Sawa sawa. Tumesema akatuambia kuna experience, ametembea nje, amecheza timu kubwa. Sisi tunauliza hiyo experience imetusaidia nini hapa? Mheshimiwa rais, kwa sasa vile unajua klabu zetu nyingi ziko na shida sana ya pesa. Kwanza hata ile timu yetu ya huko Soni walisema wakikosa fixture ingine wanatupwa nje ya league kwa sababu hawana pesa. Badala kuja tuambie klabu za huko nje zinaandikishwa kama makampuni, watu wananunua hisa ndani, wanaweka pesa ndani, tunataka AFC ikue kama Manchester United. Tunataka Gor Mahia ikuwe kama Arsenal, ndio tukikutana tunawapiga mabao. Si unajua kazi ya Arsenal kupiga mabao? Badala ya watu kutuletea maono kama hiyo, wanatuambia ati anakuja kufanya tournament hapa. Wanacheza mchezo wa mpira kwa kiwanja inakaa kama shamba ya miwa. Sisi tuliambiwa watatujengea stadium 6 mpaka wa leo tunangoja. Wakuje waone vile stadium inajengwa. Mheshimiwa Paranya yuko hapa. Yeye aliinua kiwanja ya Buhungu. Saa hii hata Kenya wanaweza kucheza mchezo huko. Hiyo ndio mfano wa serikali ya ODM vile ambavyo tunaweza kufanya kazi. Kwa hivyo mheshimiwa Bernard Okoth, hiyo kiwanja ya Udli, mimi najua wewe ukikaa karibu na mheshimiwa Paranya atakuambia vile viwanja vinajengwa kwa sababu sisi ndio wenye hiyo tajriba. Si ni kweli? Vijana oye. Alafu wanatuuliza mheshimiwa rais ati oh, mumesema hii ni bedroom yenu, kwa nini mna campaign? Mimi nauliza bedroom yako hata kunguni ikiingia si unapiga dumu itoke? Panya ikiingia kwa bedroom si unatafuta fimbo unapiga? Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya hapa. Na sisi tumehakikisha kila mahali ya Kibira sahi tumefunga mheshimiwa rais. Jambo ambalo limebaki tunataka kuambia IBC watekeleze jukumu yao. Ulituona huko tukaambia Chebukati hapa hatutakubali ukora. Tunataka kura zipigwe na zihesabiwe, sisi wenyewe tutakuwa pale kulinda. Mheshimiwa rais, tulikuwa tumesema utupatie Babu Owino akuwe chief agent hapa Kibira, yeye mwenyewe asimamie kura. Hajaweza, vijana oye, hajaweza kufika hapa leo kwa sababu ni mgonjwa, lakini amesema tarehe 7 ataamka mapema. Tutakuwa na yeye hapa, mtu akijaribu ukora kitaeleweka hapa. Ripoti ya mwisho mheshimiwa rais, mimi nataka kukuhakikishia kwamba handshake inafanya hapa Kibira. Tumekuwa na mheshimiwa Kamanda, amekuja na mheshimiwa Elachi, amekuja na mheshimiwa Shebesh, tumekuwa tukikampeni nao hapa na tuko na uhakika kwamba mambo itakuwa mzuri. Jambo la mwisho, mambo ya BBI, mumeambiwa ripoti ya BBI inakuja, si ni kweli? Vijana oye, hii BBI
sisi tunashangaa watu hawajasoma ripoti wameanza tayari kupinga kitu ambacho hawajakisoma. Wewe umeambiwa mama yako kwa delivery room anaenda kuzaa mtoto. Haujui kama mtoto ni mvulana ama ni msichana. Tayari umetoroka umeanza kushona marinda ya msichana. Na akizaliwa mwanaume hiyo nguo utapeleka wapi? Tunawaambia watulie, wangoje ripoti itoke, tutakuja hapa tuelezane mpaka kieleweke kwamba tunataka Kenya mpya. Kwa hayo mengi, nataka nione kwa mkono wale ambao watapigia chama cha ODM Mheshimiwa Bernard Okoth, asanteni sana watu wa Kibra, Mungu awabariki. Asante. Naona Mheshimiwa Kajwang 1 minute umechelewa. Kibra! Kibra, Kibra! Kibra fire! Kibra fire! Aya! Mbele tulisema leo itafika, si imefika. Leo ni leo. Na leo tunatangaza rasmi ya kwamba Kibra is locked. Wale ambao walikuwa wanatoka inje wanakuja hapa kututisha. Wamekuwa security threat hapa Kibra. Sasa kuanzia leo tukielekea mbele. Kibra wewe! Kibra uchie! Kuanzia leo nimesema nini? Ukipatikana, yani unatangatanga hapa kwa laini saba, utapigwa shoka sivo! Shoka sivo! Kibra wewe! Wangapi ni wa Imra nione? Ndio hiyo. Ndio pale nyuma. Pale nyuma. Kibra wewe. Asante. Nataka kumleta director wa election, mbunge wa Suna, Mheshimiwa Junet Mohamed. Haya. Vijana oye. Vijana oye. Leo ni siku ya baba. Inafaa tuongee machache, baba azungumze na nyinyi. Si namna hiyo? Mimi la kwanza nataka kusema hivi. Sisi kama ODM hatuna wasiwasi wala tashwishi hata kidogo ya kwamba tutashinda Kibra constituency tarehe 7. Si namna hiyo? Jambo langu la pili, wahenga wamesema, sio mimi nimesema. Wahenga wazee waliopita wamesema mtoto anaweza cheza na mwili ya baba yake popote, lakini akishika makende baba atakuja kulima mbaya sana. Sio namna hiyo? Sio namna hiyo? Unaweza shika mandevu, unaweza shika mkono, unaweza shika mguu, lakini ukielekea sehemu hiyo utaona kama baba amekupiga teke moja ile hujawahi kuona hapa duniani, kwa sababu hiyo ni silaha kubwa. Sio namna hiyo? Jambo la pili, mimi nataka kushukuru Governor Oparanya na Senator Malala kwa sababu nimeona kampeni ya Mariga inaongozwa na mtu ambaye yeye mwenyewe watu wa Kakamega wamekataa kupatia kura. Sasa mheshimiwa governor, shika hii mbwa yako inaitwa Kalwale. Njia imeua yeye, sasa natangatanga hapa Nairobi kila kwa goma za watu bila mtu ambaye hawezi. Tafadhali chukua hii mbwa yako tafadhali baba. Mimi nataka Oparanya leo achukue hiyo mbwa yake aende afungwe huko kwa Kakamega apatie chakula. Tafadhali, hii njaa imezidi. Ya mwisho, mimi kuanzia hii kampeni ianze nimesema namna hii. Sisi tumelete Bernard Okoth Imran akuje amalize kazi ambayo ndugu yake Ken Okoth alikuwa anafanya. Si namna hiyo? Mimi nataka kuuliza Mariga na Owalo, ndugu yao gani amekufa hapa Kibra wanakuja kusimama? Iko ndugu ya Okoa wala amekufa hapa? Ama ndugu ya Mariga amekufa hapa? Sasa unakuja kutafuta nini hapa kwa bibi ya mtu? Sasa ya mwisho, nataka kuongea na Chabukati. Sasa kama mtu ambaye anasimamia uchaguzi ya ODM. Tuliongea na Chabukati tukaambia atoe register, akatoa register nyingine hivi hivi, lakini tumeangalia. Kesho asubuhi nataka Chabukati atoe list ya wale presiding officers na clerks ambaye watafanya kazi ya Kibra tarehe 7.
Asipotoa chuku ya Tuesday pia tuko kwake tena. Na safari tutaenda na watu wa Kibra yote. Mimi nimesikia kuna mpango ambaye Chebukati tumeuliza returning officer list hiyo iko wapi? Ametuambia list iko huko Anniversary Towers pale Chebukati anakaa. Na wanatengeneza list ambaye wanataka kuleta hapa wageni ambaye ni wafanye uchaguzi kama presiding na clerk. Hatutakubali. Wangapi wanasema tumekataa? Wale watu wanasimamia uchaguzi lazima wakue watu ambaye wanatoka hapa Kivi. Kwa sababu hawa ndio wanajua nani mpiga kura na nani sio mpiga kura. Si namna hiyo? Sasa Chebukati, kama unataka hiyo upara yako imee nywele, jaribu kuleta ujinga kwa hiyo uchaguzi ya Kibra hapa. Ya mwisho. Kwa sababu ya muda nataka kualika deputy party leader. Mimi nataka kusema hivi. Yule mtu anaitwa Walo. Unajua mimi nimeshangaa. Unajua saa ile Mungu anataka kumaliza wewe kwanza na kufanya ukue wasimu. Yule mtu ajui hii ni by election ambaye kuna mtu amepoteza ndugu yake. Mtu ambaye ameshinda yeye yuko hapa. Ni wakili anaitwa nani? Otiende Amolo. Otiende kuja chukua umbo yako pia uende naye huko asembe. Tafadhali bwana. Mimi kama mtu wa Migori siwezi kubali mtu wa Migori asimame hapa Kibra. Nitaambia yeye kuna constituencies kubwa mingi sana huko Migori kuja usimame na sisi namna hiyo. Hapa ni mtu ya Kibra na hii ni boma ya baba. Yeye ndo anaamua nani anakuwa mbunge hapa. Akisema ni Keno Koth, ni Keno Koth. Akisema Imran, ni Imran. Akisema ni fulani, ni fulani. Kuna jambo ya mwisho nimesahau. Mimi nimesikia kwa sababu gani Ruto amelete Mariga hapa. Nimesikia Ruto alikuwa amelete Korir hapa Langata ili achunge hii hoteli yake ambayo ameiba naitwa Weston. Na nimesikia amelete Mariga hapa ili kitu ya kwanza baada ya Mariga kuapishwa ni kuchukua Toy Market. Wangapi wanakubali Toy Market iende? Wangapi wanakubali Toy Market iende? Kwa sababu yeye kazi yake ni kuiba mashamba. Na juzi anasema ati mtu anaita hapa bedroom yake na hakuna choo. Kama pesa ya choo wewe ndio umeiba, tutatoa wapi pesa kutengeneza choo? Na wewe ndio umeiba pesa yote. Na anasema ati hapa anakuja kutest water vile anasaingia Nairobi County anataka kutest water. Hii sio maji ya Kamwarer na